maneno ya mashamba nawaambia mimi sicheki na watu. Na mimi sitacheka na mtu. Na maneno ya kuweka hata tu propaganda ndio watu washituliwa wasifanye kazi yao, kazi itafanyika. Tunaelewana? Kazi itafanya nini? Kazi itafanyika because number one, land is devolved. Okay? And the national government, the national government and the county government have got to work in collaboration on land matters. Kwa sababu land ile iko hapa ni ya watu wa wapi? Wa hapa. Si ndio? Na wale watu wa hapa lazima wafanye nini? Waangaliwe, nayo serikali kuu ifanye development yake na county government pia ifanye nini? Development. Maneno ya mashamba hiyo tutaangalia, tunangojea report. Report inakuja. Kwa hivyo watu wasiwe na wasiwasi.